Matumaini yangu mzima afya buheri mpenzi mtazamaji wangu wa Shine Skills. Siku ya leo nakuletea listi ya wale mastaa wa muziki wa Bongo Flava ambao walifanya vizuri sana katika mwaka huu. Yani wali make hit song, kama unavyojua ni wengi ambao mwaka huu wameweza ku make hit song, lakini mimi nakuletea wale 10 wa mwanzo, yani top 10. Karibu. Msanii nambari 1 anajulikana kwa jina la J Melody. Kama wewe ni mfuatiliaji basi wa Bongo Flava unaweza kukubaliana na mimi kwamba J Melody kwa mwaka huu amefanya mengi na makubwa sana. Ame make hit song. Kuna wimbo uliokuwa unaenda kwa jina la Sugar umefanya vizuri sana, lakini pia kuna wimbo ambao mpaka sasa una trend unaitwa Nakupenda. Lakini pia kuna wimbo bwana umeachia pamoja na Bilnasi ambao ndio ulikuwa wimbo wa kufungia mwaka unaitwa Poo. Nao bado unafanya vizuri sana. So ni mmoja kati ambao walio make hit song kwa mwaka huu. Msanii anayefuata anajulikana kwa jina la Mario. So Mario bwana mwaka huu naye ame make hit song ambazo zimesumbua sana. Wimbo wake mmoja wapo ulikuwa unaitwa Miamo. Ulifanya vizuri sana wimbo kwa mwaka huu, lakini pia DX naogopa leo mshirikisha Harmonize. So na akaachia albamu yake. So amefanya vizuri kwa mwaka huu na kuachia hit song. Msanii anayefuata anajulikana kwa jina la Nandi. Mwanadada huyu kabisa amefanya vizuri sana mwaka huu. Ametoa hit song ambazo zilikuwa zikitrendi sana katika mitandao. Hit song namba 1 ilikuwa inaitwa Napona, nyingine Siwezi, Mchumba na nyingine nyingi kibao alizozifanya mwaka huu. Kiukweli amefanya makubwa na ametrendi sana. Msanii mwingine anajulikana kwa jina la Harmonize. Bwana Harmonize kwa mwaka huu, kama wewe ni mfuatiliaji wa Bongo Flava basi utaniambia na utakubaliana na mimi kwamba mwaka huu kweli ameua. Ametoa nyimbo nyingi, lakini pia aliachia albamu yake ambayo inafanya vizuri sana yenye hit songs za kutosha. Kuna nyimbo hit song alizozimaking, kuna wimbo na unaitwa Nitaubeba, Amelowa, Leave Me Alone, mwaka huu ni wangu, Baresa na nyingine nyingi ambazo ametoa mwaka huu kiukweli zilikuwa ni hit song. So kwa mwaka huu ni mmoja kati ambao walio make hit song. Msanii mwingine alio make hit song kwa mwaka huu anajulikana kwa jina la Mboso, Mboso Kani. Huyu mwaka huu ameachia albamu yenye hit song za kutosha. Ambazo zimesumbua sana katika mtandao wa TikTok, lakini pia katika mtandao mingine ya kijamii, challenge kama zote. Ametoa wimbo wa huyu hapa Yataniua alio mshirikisha Diamond, afu na wimbo ambao bado unafanya vizuri unajulikana kwa Moyo. Na nyingine nyingi. Msanii mwingine anajulikana kwa jina la Zuchu ambaye mwanadada anatokea katika label ya WCB. Mwaka huu ame make hit song nyingi. Ametoa wimbo wa Mwambieni ambao ulifanya vizuri sana, lakini pia wimbo wa Fire, wimbo wa Yala na wimbo wa Kwikwi ambao unafanya vizuri sana na bado unaendelea kutrendi. So kwa mwaka huu amejitahidi sana. Na msanii anayefuata anajulikana kwa jina la Diamond Platnumz. Huyu ni bosi wake Zuchu. Sasa yeye pia mwaka huu ameweza ku make hit song. Ameweza kutoa albamu yake pia. Lakini pia ameweza kutoa hit song kama zote. Kuna wimbo wa Gidi, wimbo wa Y alomshirikisha The Ben, lakini pia aliachia wimbo ambao nao ulitamba sana, ulikuwa unaitwa wimbo wa Mtasubiri ambao aliweza kumshirikisha Zuchu, lakini pia aliachia wimbo wa Oka alomshirikisha Mboso, lakini pia wimbo uliokuwa unajulikana kwa jina la Melody, lakini pia na wimbo lojulikana kwa jina la Fine. So zote hizi zilikuwa ni hit ambazo mwaka huu aliweza kuzitoa. Msanii anayefuata anajulikana kwa jina la Alikiba, King Kiba. Huyu kwa mwaka huu ameweza ku make hit songs za kutosha. Aliweza kuachia wimbo wa Utu, lakini pia aliweza kuachia wimbo wa Asali, aliweza kuachia wimbo wa Niteke na nyimbo zingine ambazo ziliweza kuwa hit. Msanii mwingine anajulikana kwa jina la Jux ambaye mwaka huu pia ameweza kufanya vizuri sana. Ameachia hit za kutosha. Ameachia wimbo wa Kiss, alomshirikisha Mario, lakini pia kuna wimbo wa I Love You, lakini pia kuna wimbo wa Simwache ambao zote zilikuwa ni hits. Lakini pia aliweza kuachia albamu ndani ya mwaka huu. Msanii mwingine alio make hit song mwaka huu anajulikana kwa jina la Barnaba Classic. Huyu aliachia albamu ambayo ilikuwa na hit song za kutosha. Aliachia albamu yenye wimbo wa Sayuni ambao alimshirikisha Doi Lwaga na hivyo kufanya vizuri sana, lakini pia wimbo wa Hadithi alomshirikisha Diamond, lakini pia wimbo wa Mary Me alomshirikisha Mario, na yote ilikuwa imefanya vizuri. Basi kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, usisahau subscribe, ku like, comment na kutani on notification. Karibu sana.